Kuna mambo hatuyaangalii sana, yanapotokezea tunaangalia pale moja moja yanapotokezea. Kwa miaka mingi sasa hivi ukiingia mwezi wa Ramadhani ndio kipindi ambacho Waislamu wanakuwa majaribu mengi katika mataifa wenzetu. Mwaka jana nakumbuka Palestine walipata mtihani mkubwa katika kipindi kama hicho cha Ramadhani. Watoto na jamii yote ya Kipalestine ilipewa mtihani, waliadhibiwa kwa kunyimwa hata chakula na maji. Anasema unafanya starvation, wache wafe kwa kunyimwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Nafungwa nchi mipaka, hakuna kuingia chakula, hakuna kuingia maji, hakuna kuingia dawa mwezi wa Ramadhani. Lakini watu wa Palestine Waislamu wakasema midamu ni mwezi wa Ramadhani, tutaendelea kufunga mwezi wa Ramadhani, na takriban miezi mingi ya Ramadhani ndio kunatokea mitihani. Kinachoendelea taifa la Iran sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani. Wameuawa viongozi wa taifa siku ya kwanza walioshambuliwa juzi tu tarehe 28 mwezi wa pili. Takriban viongozi 40 wa taifa la Iran wameuawa siku moja. Rais aliyepo madarakani, waziri wake wa ulinzi, mkuu wa namba 2 wa majeshi, chief of staff wa majeshi, tuseme ukoo uladi mzima wa rais wa kiongozi Ayatullah Khamenei uliuliwa, yeye, mke wake, wanawe, wajukuu zake, siku moja mwezi wa Ramadhan, alfajiri ya Ramadhan. Haitokei kwa bahati mbaya, na tunapaswa tutanabahi katika dua zetu, mbali ya kuliombea taifa letu, tuombee umma wa Waislamu tuendelee kuwa na utulivu kama huu tulionao sisi. Lakini huu tulionao sisi Waislamu, kama jina la dini yetu lilivyo, sisi ni dini ya amani. Kwa hiyo sisi ndio kuwa mfano wa kudumisha amani na utulivu uliopo katika taifa letu. Dini nyingine tunajua nazo zinaendelea kusisitiza amani, lakini sisi ndio tuwe wa mfano. Waislamu, mtume wetu huko nyuma alishafikia suluhu ya kwamba sisi tusiende kuhiji mwaka huu, turudi. Tumeshakaribia, masahaba na wafuasi wake wana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tumefika hapa, turudi kwa kuwasikiliza hawa. Sema turudini. Wakaingia suluhu maarufu kwenye dini yetu, suluhu ya Hudaibia, lakini kwa sababu ya kutafuta amani na maka ilofuata wakaenda kuhiji na wakaendeleza dini yetu. Kwa sisi kama Waislamu waumini tuna jukumu hilo. Kwa hiyo kama usema awali, Uislamu ni mfumo mzima wa maisha. Basi tujitahidi na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuishi mfumo, dini isiwe ni ile ya kwenda kuingia adhana imesoma unaingia kwenda kusali, ukitoka unaishi maisha yasiyoendana na dini ya Kiislamu. Unasema mimi sili riba, lakini jioni unafanya mengine ambayo hayaendani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Unafanya na mengine. Tuufuate ule mfumo wa maisha. Inapofika wakati wa mirathi, Mwenyezi Mungu ametuwekea sura nzuri, ametuwekea aya kamili namna mirathi inavyopaswa iwe. Siku hizi mara unasikia tunataka kufuata ya kiserikali, hatutaki tena kufuata ya dini yetu, na kadhalika. Mfumo wa dini ya Kiislamu tuendelee kuheshimu. Na baada ya kusema hayo, wabillahi taufiki, na mimi niungane na mashehe kwa mara nyingine tena kuiombea amani nchi yetu, kutakieni kheri wote tuliohudhuria hapa. Mrudi nyumbani kwa salama, mrudi nyumbani kwa amani, tukamilishe mwezi huu mtukufu hali ya kuwa tumekubaliwa ibada zetu zote. Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu, Mwenyezi Mungu akubali sala zetu, Mwenyezi Mungu akubali dua zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu wote waliotangulia mbele za haki na wapendwa wetu wengine. Mwenyezi Mungu awarehemu mashehe wetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awazidishie nuru viongozi wa taifa letu, kila penye fundo alifungue, awarahisishie kwenye uongozi na amurikie nuru ya kuweza kuongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa. Wabillahi taufiki wa hadha, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa ni mgeni rasmi wetu wa mashindano haya yetu ya leo, Balozi Waziri Musa Omar, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maashara al-hadirin, tukio linafuata sasa
ni tukio la kutangazwa washindi, kutolewa zawadi kwa washindi, na zoezi hili litasimamiwa na Chief Judge Al-Muqri'u Al-Akh Yusuf